Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Mteba TV. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari na uchambuzi katika siku ya leo. Naam, kama ni mara ya kwanza kabisa umefika hapa, mimi naitwa ni Mteba. Nitakayokupa taarifa mbalimbali zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ukosefu wa usalama ambao bado unazidi kuripotiwa sehemu mbalimbali. Na namba zetu za simu ndo hizo hapo ambazo zinapita hapo kwenye screen yako, ni alama ya kujumulisha 1859338840. Hizo ni namba ambazo unaweza ukatupa habari, taarifa zozote popote ulipo. Ukiwa ni mzalendo unataka kufikisha taarifa moja kwa moja kwa umma, basi unaweza kurekodi matukio kwa simu yako basi na ukatutumia kwa namba hizo, na tutaipandisha moja kwa moja na kuhabarisha watu wengine. Lakini pia wewe kama ni raia popote ulipo, sehemu nyingi tu huko hasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na duniani kote, basi unaweza kurekodi matukio na ukosefu wa usalama ambao unaoendelea na ukatutumia kwa namba hizo. Ndio maana ya simu hiyo, au kuwasiliana kwa message. Majina yangu naitwa ni Mteba. Karibu sana kwa taarifa zetu za habari. Habari ambazo tunazo katika siku ya leo, maeneo zile za huko zone ya Fizi, Minembwe, huko bado mapambano yanaendelea. Yanaendelea, waasi wa M23 au Twirwaneho wamebanwa pumzi kwa mapambano yanayoendelea hapo, kwa sababu na hata ukosefu wa chakula pia unaanza kukosekana, kwa sababu hawana njia ya kutoka wala kuingia, yani wamesha zungukwa tayari huko. Na mapambano ambayo bado yanaendelea huko Mikenge huko, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Mteba TV, tutakwenda kuzungumzia kile ambacho kinachoendelea baada ya vita kuendelea tangu juzi, wakati vikosi vya FARDC lakini pia na wazalendo na vikosi vya kutoka Burundi tangu walivyoanzisha mapambano. Mapambano haya bado yanaendelea na vijiji mbalimbali bado vinazidi kudhibitiwa mikononi mwa jeshi la serikali. Tutakwenda kuzungumzia habari hizo tena leo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2025. Na kila ambacho kinachoendelea ndugu msikilizaji na mtazamaji, bado mpaka sasa General Masunzu bado ameshikiliwa kabisa. Na habari zingine ambazo tunazo, uwanja wa ndege wa Goma, Emmanuel Macron, rais wa France, ameweza kushindikiza sana uwanja huo uweze kufunguliwa. Lakini kinachoshangaza sana ni kwamba Rwanda imekataa uwanja huo usifunguliwe, na ndio mzozano bado upo unaendelea. Na haya na mengine, mimi naitwa Mteba. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari na kila ambacho kinachoendelea. Na wazalendo wanazidi kupambana sana, na wamewapokea tena wanajeshi wa awa M23 AFC M23 ambao wametoka huko kwenye makambi na kujisalimisha mikononi mwa FARDC na wazalendo sehemu mbalimbali. Nitakwenda kuonesha video na kila ambacho kinachoendelea ndugu msikilizaji. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare kwa watu wengine. Utazidi kupata habari kutoka hapa channel ya Mteba TV. Lakini habari za kimataifa, habari za Tanzania, kila ambacho kinachoendelea pale Tanzania ni kwamba Rais Samia tayari ameapishwa rasmi, huku upinzani mkali bado unazidi kuonekana huko mitandaoni. Bahati nzuri mitandao tayari imeshafunguliwa, lakini ni bado sio nzuri zaidi. Lakini huku maandamano bado watu wanao kwenye mioyo na wanahitaji sana kusonga mbele na maandamano, wakidai ya kwamba Rais Samia hajachaguliwa. Hayo na mengine tutazidi kupatana hapa kwenye channel yako ya Mteba TV. Tunaanza na habari zetu. Mapambano makali bado yanaendelea huko maeneo za zone ya Fizi huko Minembwe. Waasi wa M23 au Twirwaneho bado wanafinywa mbavu, kwa sababu kila ambacho kinachoendelea huko hali ni mbaya sana. Wazalendo wanawafinya mbavu. Mapambano bado yanaendelea, tena yameripotiwa leo tarehe 5 huko Minembwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Mteba TV. Lakini huko pia Plateau na sehemu zingine hali bado ni hatari sana, na hali bado sio nzuri kwa mapambano ambayo leo yaliripotiwa siku ya jana. Mapambano makali ya tarehe 4 na leo tarehe 5 bado yanaendelea huko Mikenge, huku ikionekana wanajeshi wa FARDC na wanajeshi kutoka Burundi wakizidi kuchukua sehemu mbalimbali na kusukuma
AFC M23 kuwatoa kabisa sehemu ambazo wanadhibiti. Habari hizi zinakuwaje? Kwa sababu kuna wakati mwingine tunasikia habari hivyo baadaye imekaa kimya. Lengo la mapambano haya ni lipi? Hizo sehemu zote za Mikenge na maeneo mbalimbali, jeshi linahitajika kuchukua sehemu hizo na kurudisha usalama. Lakini vita hii ambayo inayoendelea sasa ni kama vita ambayo ya kisiasa. Kwa sababu ukiangalia leo unaona M23 wanafanya video zao, wanasema kwamba wazalendo wamejisalimisha. Sasa unakuta wazalendo wamejisalimisha kinamna gani? Hatudhani kama mzalendo halali ambaye iko halali kabisa, na yule ambaye hataki kulala kwa ajili ya nchi yake hawezi kujisalimisha kwa M23 kwa waasi. Lakini tumeshuhudia kwa mzozo ambao unaoendelea hapa ni kama wa kisiasa, na lakini vita inaendelea huko Mikenge, ndugu msikizaji, na moto bado unawaka, mtutu mkali bado unazidi kulia na kulindima huko Mikenge, ndugu msikizaji. Na kila ambacho kitakachoendelea zaidi tutazidi kukuhabarisha hapa kwenye channel ya Mteba TV. Waasi wa M23 Twirwaneho wameshindwa kutoka sehemu ambazo wapo kwa sababu tayari wamezungukwa, hawawezi kutoka kwenda kununua chakula popote pale, wala hakuna msaada wanaopata kule, na ndio maana sasa wazalendo wanazidi kusonga mbele na mapambano hayo. Kwa hiyo huko Minembwe bado hali ni tete. Moshi unazidi kutoka, moto unazidi kuwaka huko Minembwe, ndugu msikizaji na mtazamaji wa chaneli ya Mteba TV. Hebu tuandikie, unatupata kutoka wapi? Unatupata kutoka nchi gani na unatupata wapi kupitia channel ya Mteba TV? Kama unatupata popote pale basi tuandikie. Ninakuwa ni vizuri sana kwenye comment na kushare na kusubscribe na kulike comment au jabone kwa lugha ya Kifaransa. Habari zaidi utazidi kuzipata hapa kwenye channel ya Mteba TV. Na habari zingine ambazo bado tunazo hapa, ndugu msikilizaji, tunakwenda kugusia habari zile za uwanja wa Goma. Uwanja wa ndege wa Goma, kila ambacho kinachoendelea ni ya kwamba Emmanuel Macron, rais wa France au wa Ufaransa, ametangaza na kuonesha nia yake ya kwamba uwanja wa ndege wa kimataifa uweze kufunguliwa pale Goma, kwa sababu ndege za kimataifa ziwe zinashuka pale. Sasa watu wengi wameshindwa kuelewa kitu gani kinachoendelea baada ya rais wa France kuunga, ni kama vile sasa anaunga M23 mkono, kwa sababu uwanja ule utafunguliwa namna gani na bado unadhibitiwa na waasi wa AFC M23, na hizo ndege zitakazokuwa zinatoka zitakuwa zinakuja kwa njia zinaenda Kongo, zinaenda Rwanda au zinaenda Goma kama imejitegemea. Kwa hiyo bado watu wana maswali mengi sana kwa jambo hili. Lakini kinachoshangaza zaidi, rais wa Rwanda au Rwanda imekataa uwanja huo kufunguliwa. Sasa angalia, uwanja huu wa ndege uko Kongo, uko DRC. Inakuwaje Rwanda ikatae kwamba uwanja usifunguliwe? Kuna kitu gani hapa? Kuna kitu gani? Ukiangalia rais huyu wa France Emmanuel Macron ana ukaribu sana na Felix Tshisekedi, lakini pia ana ukaribu sana na Rwanda. Kwa nini Rwanda ipinge ya kwamba uwanja huo usifunguliwe? Kwa hayo na mengine, ndugu msikilizaji, tuandikie maoni yako hapo, tujue na wewe unafikiria nini kwa kile ambacho kinachoendelea. Kwa sababu ukiangalia Goma inadhibitiwa na waasi, na ndege za kimataifa zitashukaje maeneo hayo, na makubaliano gani ambayo yako hapo, na ni kwa nini Rwanda inaogopa uwanja huu wa ndege wa Goma kufunguliwa? Inaogopa nini? Kwa hiyo ndo bado tunachakanua, bado tunachambua, tunaona kile ambacho kinachoendelea, tutakuja kuletea hapa. Na mpaka sasa uwanja hujafunguliwa, lakini bado Ulaya au France inalazimisha uwanja huo uwe wazi na ufunguliwe. Kwa hiyo tunasubiria kile ambacho kitakachoendelea, ndugu msikilizaji, tunakuambia kile ambacho kitakachoendelea. Lakini vile vile na sehemu zingine za Goma, Bukavu pia uwanja huo wa ndege umefungwa, lakini pia raia bado hawana amani hata kidogo. Tumeangalia maeneo za Luhi kule, maeneo za dhahabu, mripuko mkubwa sana wa moto umeweza kutokea sehemu hizo mpaka wameshindwa kuelewa. Na shimu zote za or, sasa hivi wizi ndo unaendelea hapo Bukavu, maeneo za Ruhi hapo kwenye dhahabu, kwenye mashimo hayo
ya dhahabu. Waliweza kusimamisha migodi hiyo wa AFC M23 baada ya vurugu kuweza kuonekana sehemu hizo, na kuweza kusema kwamba, na mpaka sasa wanasema kila mtu ambaye iko na shimo ya horo aweze kutoa $10 ili aweze kufungua au amuruhusu aingie kwenye shimo ya dhahabu aanze kuchukua dhahabu. Na ndio maana wengi sana wanagoma. Lakini siku 2-3 zilizopita hapo Bukavu, Louis pale, ni kwamba moto ulianza umezuka maeneo hayo za nyumba. Kumbuka watu wameacha vitu vyao pale, mbuzi, ngombe, hata vitu vingi vimebaki pale, lakini vimeungua moto. Na wizi ndio unaoendelea pale. Wamefunga migodi, lakini waasi wa M23 wanazidi kuchukua dhahabu hapo na wanapeleka maeneo wanapojua. Ndugu msikizaji na mtazamaji wa chaneli ya Mteba TV, tunapoachana na habari hizo, waasi wa M23 wamejisalimisha kwenye vikosi vya FRDC pia na wazalendo. Siku hizi kunakuwa msukumo mkubwa sana wa kujisalimisha. Hatujui kuna kitu gani, kwa sababu ukiangalia wale wote wanaojisalimisha wanaongea Lingala, ni ba vrai congolais. Sasa tusikalie kuwapokea na kufurahi kwamba wamekuja wanajiunga. Tuangalie, inawezekana wanakuja ni wapelelezi kabisa. Wanafika hapo yani wao ni wapelelezi, wanakuja kupeleleza. Mnapowapokea alafu mnawaingiza tena kwenye jeshi, tayari hao ndo ba tretre wa kwanza. Na tumeweza kupata message hii kwa watu wanatuambia, wazalendo na FRDC tuwe ange sana, tusifurahie sana tunapoona Twiraneho wanakuja kujisalimisha, tunapoona sana AFC M23 wanakuja kujisalimisha. Afu mnawapokea kuliko muwafunge, mnawaacha, alafu baadaye wanakuwa tena kwenye jeshi hilo wanakuwa ni watretre. Kila mnachofanya moja kwa moja wanapeleka taarifa. Kwa hiyo tuwe makini sana. Serikali tunaomba hili muingilie kati kufuatana na sauti ya raia ya kwamba ni lazima wanaojisalimisha wafungwe. Ndiyo sauti ya raia. Au kama wanataka kuwa kijeshi watolewe hapo waende na nchi zingine. Lakini wanapokuja mnawachukua, mnawaweka hapo, mnafurahi sana, na tena mnawapa teni kwa sababu wameleta mabunduki, mnawaaminia. Sidhani kama kuaminia ni kitu cha maana. Kwa hiyo mnapowaaminia tayari mnatengeneza njia zingine, wanakuwa wanapeleka taarifa. Kwa hiyo wengine wamejisalimisha, na ngoja niwaokie kwanza video hapa muone kila ambacho kimeendelea pale. Wamejisalimisha na furaha ambayo inaonekana, na wanazidi kuita wengine. Kujisalimisha sio kubaya, lakini mjue namna gani ya kuwatembeza hao wanaojisalimisha kufatana na mjibu au sheria za wanajeshi pia na sheria za kimataifa. Mtu anaweza kujisalimisha afu baadaye tena unamuingiza kwenye jeshi. Hao ndio wanakuwa matretre wa kwanza, ndio wanaopeleka taarifa. Hebu tazama kwanza video hii ya wazalendo ambao wamejiripoti tangu jana na mpaka siku ya leo ya tarehe 5 na mpaka tarehe zilizopita tarehe 3, 4 na siku ya leo. Tazama, nitakuja kurejea kwenye chaneli yako bora zaidi ya Mteba TV. Mimi naitwa ni Mteba. Anatokea Majoro nani? Mukoko. Majoro Mukoko wa unité ya 34e région militaire. Et donc alikuwa na premier sergent Kilufi Shabani Anakle. Premier sergent Kilufi Shabani Anakle. Amana Akonkwa Nzibo. Hawa wote wamekuja ku APDCO leo hapa Mbayu. Wamekuja kujisalimisha ku mouvement ya APDCO. Ya IDPCO. Oui. IDPCO, Union des défenseurs des patriotes du Congo. Noza mumekubaliwa, mumeingia, na hivi serikali itafurahi sana. Sijui wewe kama vile kamanda ambaye umejisalimisha ku mouvement ya IDPCO, sijui est-ce que una neno la kusema? Na kwa hiyo vraiment j'étais bien accueilli, banipokea mzuri sana depuis kule hadi hapa nimefika hapa, na si bote tuko vraiment calme, hakuna ta menace, hakuna kitu yoyote. Vraiment la porte est ouverte kwa mtu yoyote, fasi yote ni huko pale. Ukuwe tu na nguvu yako kutoka pale, unabaona na watakupokea na watakufikisha kwa gouvernement. Ni kusema ulisha lancer message deja kwa wengine wenyewe bangali kule nje? Lazima kabisa ifo bafanye nguvu batoke. Eske ni mubaya hivi wazalendo wamekukamata? Hapana. Bwana nisaidia. Eske wamekufanya vibaya? Hakuna hata kitu momoja. Haukule?
na kula na kushiba na mimi nalala bien. Tunashukuru. Ndio kusema kama wale wengine wote wangali kule nje, wale wenye wako mu M23 yote ikwie jisalimishe, ipitie Tivanga, ipitie hapa Mbayu, ipitie Kaungu, ipitie Bukavu, ipitie Kabare, ipitie Katana, Katasoma, fasi zote tutawakamata mkuje ku gouvernement. Ni mimi General commandant mouvement wa IDPECO Simba za Milimani, ndimi nimekamata wa ndugu pamoja na majeshi. Mnawaona majeshi wako pale, komanda sekteri iko pale, kumekuwa T4 mouvement, kumekuwa observance mouvement, kumekuwa watu wengi, majeshi wako wengi. Mmeona meme TD mouvement yupo na wengine wote pamoja na majoro pale. Tumekuwa hapa makusudi tuoneshe kwamba tuko tunakeire wa ndugu, msikimbilie mbali, tuko hapa Mbayu, mkuje tawakamata na mikono yote tafikisha ku gouvernement. Asante, tunawashukuru. Leo ilikuwa siku ya kwanza tarehe 3 ya mwezi wa 11. Tunashukuru na karibu tena. Uite wengine waambia kwamba hatuwafanye kitu, waje kwa wingi. Serikali ilisema kwamba kila jeshi mwenye aliingia kule kwa wahuni afike, serikali tampokea. Mimi nimekuja kama vile delegation ya serikali ambao umepitia kwa pale Mbayu, Mzalendo, FRDC kwa gari ya mtu mmoja. Tunakushukuru ndugu. Ndio mzee. Asante. Tunashukuru observance wa movement ya IDPECO ambaye mlifanya kazi kwa kuleta wa ndugu, na tunashukuru sana, muendelee vile, pamoja na Pepe ambaye aliwaongoza na komanda T4 benye bali wakamata pale kwetu Mbayu, na komanda sekteri ambao tunakupigia bravo sana kuona kwamba uko mkazi na ile uendelee ndani. Njoo kazi, njoo mwanaume hii. Moja general. Nashukuru sana. Okay. Asante. Na tunaporejea hapa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Mteba TV, ni waasi wa M23 ambao wamejisalimisha mikononi mwa FARDC pamoja na wazalendo, na wanazidi kutoa wito wengine wajisalimishe, waje kwa wingi sana ili waweze kujiunga na wenzao wanaopatikana hapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tunapoendelea na taarifa zetu kabisa za habari, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Mteba TV, na kila ambacho kinachoendelea sehemu zote za Plateau, tumesha kuambia kila ambacho kimeendelea huko, ya kwamba hali bado ni tete sana huko, na huko Mikenge hali bado ni mbaya. Na kwa muda mfupi sana tumeona habari nyingi zikisambaa mtandaoni ya kwamba kuna gari za M23 zinasukuma silaha nyingi sana maeneo za Kamanyola. Tumekuwa tukipata video, angalia. Lakini pia tuweze tu kuambia kwamba hizo silaha ziende pale, na wanajiandaa sana, kwa wanaumiza akili sana vile bado Uvira ingali salama. Bado Uvira ipo salama, na wanajumiza sana akili ya kwamba tutaingiaje Uvira. Tuwaambie tu ya kwamba Uvira haiwezi kakamatika kirahisi mnavyojua, kwa sababu Uvira imejisimamia kuanzia viongozi. Mumeona gisika huyu aliyeingiaga pale, ule mkuu wa kijeshi walivyomtoa pale, walimkimbiza mbio, na wanaanza kuogota taarifa au kuogota wale wanajeshi wote ambao wanatoa mataarifa. Na habari zingine za huyu Masunzu bado anadhibitiwa kabisa. Ndugu msikilizaji, niliwaambia bado nafuatilia taarifa hizi za huyu Masunzu alikuwa anaangalia mikoa au region kama kama vile 5 hivi 4 kama sijakosea. Yeye ndo alikuwa mkubwa sana, anaangalia karibuni este nzima. Baada ya hapo akaangusha Bukavu, akaangusha Goma na Bukavu na sehemu zingine. Sasa kilichouma watu sana ni maeneo za Nzibira walivyouzisha. Walianza kutoa wazalendo kwenye mabarieri. Vurugu mliona gisi vurugu zilikuwa zinaendelea hapo. Wazalendo wananyanyasa watu sana, wanapiga watu sana, wanatoza pesa nyingi sana. Wazalendo watoke njiani, wakakula njama, wakatoa wazalendo, na baada ya kutoa wazalendo siku 2-3 Nzibira kule ikaanguka. Kwa hiyo michezo yote inaendeshwa na viongozi. Si kwamba FRDC hawana nguvu. Wakiamua kwamba kupigana na batretre wameshaisha. Goma na Bukavu ni wiki moja tu, na watapiga M23, watakimbia, watarudi walikotoka. Lakini kwa sababu nguvu za pesa zinatumika, siasa inatumika, watu wanapenda rushwa, wanapenda pesa, kupewa pesa, hali hiyo inakuwa
ni ya kutisha sana, ndugu msikizaji na mtazamaji wa channel yako bora zaidi ya Mteba TV. Mimi sina la ziada kabisa, naitwa ni Mteba. Kama ni mara kwanza kabisa umesikiliza taarifa zetu mwanzo mwisho, basi endelea kujabone, endelea kusubscribe, like, comment na kushare kwa watu wengine. Mimi naitwa ni Mteba. Kesho tena na majaliwa, panapo majaliwa, Mungu akitulinda, basi kesho tena utapata taarifa moto moto zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Chao.